Leo ikiwa ni siku ya Sabasaba, Wakenya wengi wamejaa katika uwanja wa Uhuru Park kusherehekea maisha ama kusherehekea maisha ya wananchi waliokufa katika maandamano yaliyofanyika zaidi ya wiki tatu, Wakenya kupinga mswada wa kifedha ulikuwa mwaka 2025 ambao rais baadaye aliweza kuondoa, lakini maafa mengi yaliweza kufanyika katika taifa la Kenya. Kumbele nyuma yangu ni majina ya watu ambao waliweza kufariki ama waliuawa na polisi katika maandamano hayo. Wakenya wana mahaki, wana mori, wamejaa katika uwanja huu wakikemea kitendo hichi kwa kufanywa na polisi. Kwa hivyo basi tumekuja kusherehekea na wao siku ya leo na kusema kwamba tukashifu serikali, mauaji ya kiholela, mauaji ya kimbari. Ukiangalia ni watu wadogo sana, kufana kuna kijana ambaye alikuwa na miaka 17 na kijana ambaye alikuwa na umri wa miaka 12. Yaani vijana wengi sana wameuawa, maisha yao yamekatizwa, ama vijana ambao hawakuwa na bunduki, hawakuwa na silaha, lakini kwamba waliweza kupigwa kwa mtu wa bunduki wakiweza kupigana hao. Nasema kwamba kwa hali salama, kwani wao ni mashujaa ambao walikufa wakitaka kukomboa taifa lao. Awanya pindi langu ni Ventras Mgala kutoka uwanja wa Uhuru Park.